safari ya uongozi. Tusafiri na watu ambao wataenda na sisi hadi mwisho. Kulikuwa na watu hapa, wanakuja hapa, sijui NASA yule, sijui NASA huyu, sijui NASA wale, mwishowe wao ndio wakanaswa. Si wao ndio walinaswa? Wakawaambia mnaenda Canaan. Si mlikuwa mnaambiwa mnaenda Canaan? Mwishowe wao ndio wameingia Canaan, ninyi mmepaki jangwani. Mnataka kuenda safari kama hiyo? Sasa mnaambiwa sijui tuazimie, kesho mtashtuka imekuwa kuzimia. So watu ya Dungosi, huyu jamaa amefanya mambo. Na anaposema tutabadilisha Kenya, ni ukweli atabadilisha Kenya. Na hapa Busia, sisi watu wa Busia tumeamua hatutaenda tena safari ambayo haina sababu. Tutatembea na hustler. Tuko ndani ya hii hustler movement.